Mheshimiwa, yeah. Unajua nahau gani yoyote ya Kiswahili? Nahau. Ndiyo. Nahau najua ya kutafuta unga. Kutafuta unga ambayo inamaanisha nini? Kutafuta kazi ama namna ya kupatiana chakula nyumbani. Karibu Easy Languages, karibu Easy Swahili. Wiki hii ni wiki speciali kwa maana idhaa zetu zote zitakuwa zinazungumzia kuhusu nahau. Tutakuwa tunazungumzia nahau tofauti tofauti katika lugha tofauti. Na zinafurahisha na zingine kuchekesha. Video yetu ni kuhusu nahau mboga kabisa. Mboga kabisa ina maana kwamba ni rahisi kabisa. Na inamaanisha kweli kwa sababu nyumbani mboga zipo, zinapatikana mahali popote. Mboga ni chochote ambacho unatumia kula chakula. Unaweza ukatumia mboga kama sukuma wiki, unaweza ukatumia mboga kama mchuzi, unaweza ukatumia viazi kama mboga, unaweza ukatumia hata matawi kama mboga. Hivyo kupata mboga ni rahisi. Kilicho kigumu ni kutafuta unga ambayo tunajua ni kufanya kazi. Hivyo mboga kabisa, rahisi kabisa. Tunaweza pia tukasema ni mswaki. Kumaanisha yani ni rahisi kwa sababu hata mtoto mdogo anaweza akapiga mswaki. Kwa hivyo haitaji umaarufu wowote. Mboga kabisa, mswaki kabisa, rahisi kabisa. Nahau hii inaweza ikatumika kwa mfano ama mahali kama ifuatavyo. Ah, Gidi. Hii video imenilemea kuhariri. Unaweza ukanisaidia? Hii. Ndio. Hii nakulemeaje? Mboga kabisa. Umefanya haraka. Asante sana. Asito. Hii imenilemea. Unaweza fanya? Hii mboga kabisa. Kweli? Acha nikuonyeshe. Hebu nionyeshe. Nahau hii pia ipo katika lugha tofauti. Hebu tusikize, tutazame, tusikie lugha zingine wanaisema vipi. Waitaliano wanasema facile come bere un bicchiere d'acqua. Wahispania wanasema pan comido. Wagiriki wanasema pehnidaki. Waturuki wanasema chantada keklik. Wakatalona wanasema se bufaif empollas. Warusi wanasema proshe parene repe. Kipolandi inasemwa bukas maswem. Waingereza wanasema piece of cake. Tulirekodi na hau kama hizi zingine 12. Hakikisha unatizama idhaa zingine kwenye Easy Languages ili uweze kuzisikia. Kunazo pia zingine za Kiswahili. Hadi wiki nyingine, santeni sana.